The guy I want to bring on stage, we all love him, we know him, King of Mchongwano, sio mwingine, Professor himself. Simamisha hiyo makebe yako. Wase wase. Ebu angalia ni ule chali pale. Amenywa mohawk mazo. Ukimwangalia na nyuma na kaka toothbrush. Hey. Wase wase. Na angalia mwingine hapa mazo. Sieni mjinga. Ati alinunua tissue paper alafu anaangalia kaka iko na expiring date. Hey. Leo wale tena kukumbuka kadem says. Nana kusema nana kwenda kachua. Hata huyu najua alienda kachua, si ndio? Kila mtu alienda, si ndio? Nakumbuka kwa siku zetu tulikuwa prime, tulikuwa BMD, hebu ingia. Pigeni BMD Junior makofi. Hey. Najua ni mababu na mabrao. Tulikuwa na vaga shot. Salute watu wako. Wasase. Wase. Unacheki huyu hapa. Huyu hapa mazesi yako na macho zingine big. Baka pala kwa na pupil ni student. Wase. Na kiche prof. Aka kisogo big ya di metoka nyuma ID. Hey. What do I say? Unacheki huyu. Sasa kuna macho zingine bigi. Mbaka kabla alale, lazima atakini. What do I say? Prof ni mjinga dia na wrong example. Toka hapa. Makofi kwake. Technology imefika mali kule imefika. Mchongwano iko na iPod, kuna wase wangu wananitumia gama mchongwano hapa hivi, natakuambia Joe, shukran sana. Hapa tuko na... Hapa tuko na Wanjoi. Wanjoi ananiambia Joe, ati professor, manzi yako ni mnono. Baka kubala kuvaa G-string, anavaa G-rope. Kuya metosha, wacha ni mpatia yake. Wase. Yes, sasa manzi yake ndio kona haga zingine bigi mpaka zinitoaga ukurasa.